kwa rika zetu, kwa makabila, kwa dini zetu, kwa itikadi tofauti tofauti na imani tofauti tofauti, tunajiunga kwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania, Serengeti Boys, moja kati ya michuano ambapo mtangazaji unakuwa upande mmoja tofauti ukitangaza vilabu. Kabisa kabisa Pascal, nadhani timu ya taifa bwana inatuunganisha Watanzania wote, kwa hiyo lazima tuwe nyuma kuweza kuipa support. Tayari kabumbu limekwisha kuanza, dakika za mwanzoni mwanzoni tu hiyo, wakienda kurusha Angola. Sina kumbukumbu za karibuni, pengine miaka ya nyuma zaidi, lakini kwa sasa si karibuni kumsikia mchezaji wa Angola kaja Tanzania, ila wa Tanzania kucheza Angola wamecheza. Said Maulidi unakumbuka kwenda kucheza FC Bravo ile ya kule nchini Angola, na ni kocha wa timu ya vijana wa timu hiyo kwa sasa. Unajua ligi ya Angola imekuwa na kivuti, imekuwa kivutio kwa wachezaji wengi. Unakumbuka hata Rivaldo alienda kucheza kule katika zile harakati za kumalizia malizia soka lake, na inatokana na utajiri mkubwa ambao unapatikana katika nchi ya Angola na katika ligi yenyewe. Dixon Nixon Job Baridadi kwa Kibabage. Kibabage mchezo uliopinda uliopita kupanda sana, inaonekana leo amepania kuonesha makali yake, maana mahala alipo naweza kusema ni winga nambari 11. Leo ni mtu mmoja ambaye anategemewa sana katika kuweza kuipandisha timu kwa mashambulizi. Nixon Kibabage ni mtu ambaye tunamwangalia kwa jicho la pekee kutokana na aina ya kasi ambayo anakuwa nayo kwenye upande huu, lakini aina pia ya mpinzani ambaye tunakutana naye kwa kiasi fulani watu wanaona kwamba tunaweza tukatumia udhaifu wa wao kutokuwa vizuri upande wa kushoto na kutumia Nixon Kibabage kuweza kupandisha mashambulizi na kuipa faida Serengeti Boys. Dixon Job fanya kazi ya maana sana mchezo uliopita, wazuia mabingwa watetezi, si shughuli ndogo, wakistahili kuweza kupongezwa vile vile kwa kupata alama moja, ilikuwa ni muhimu kuipata hivyo. Jobu anapiga, Jobu kupoteza kwa Gerson Mivo. Gerson Mivo kauzuri katikati ya dimba Yeta Sengi, mmoja mmoja wanapunguzwa. Maridadi Abdul Hamisi Suleimani, Sengi Ali Hussein, Msengi Ali Nganzi, Nixon Kibabage Nganzi kutisha Maridadi pembeni, huku Nkomola anatoa nje. Moses Pedro, Moses Pedro Amo. Tuangalia mchezo bado haujawa na kasi, umeanza kwa hali ya taratibu, na hii kiutaalam timu zote zinakuwa zinamsoma mpinzani. Gonga kichwa Maridadi kule na kupenda nje. Alipanda mbele Nanzi, tegula mapema mapema kidogo, zubazuba tunaongeza lingine. Tanzania kwanza, ondosha Pedro,